Movie inaanza na washikaji wawili ni marafiki wa kushibana sana ise. Bimdada anaitwa Aminati, mchizi anaitwa Adebayo. Walikuwa wametoka kwenye mazoezi na nini, ni marafiki tu lakini wanaishi nyumba moja. Aminati huwa anapenda nguo za kiume tu na uwezo ukamkuta amevaa nguo za kike hata siku moja. Hii ndio tatizo lake kubwa, hana tatizo jingine, ni hilo tu. Sasa leo mchizi akapigiwa simu na mama yake. Akasema sio lazima niwe hapo mama Brother Toby si yuko hapo, mimi kwani lazima niwe hapo? Mshikaji tutajua tu kwa nini anaongea hivi. Hakutaka mengi zaidi, akamwambia tu mama yake ngoja akate simu, ana vitu vingi vya kufanya. Aminati akasogea mpaka pale. Nilijua unaandaa chakula cha mchana, vipi sasa? Afu umevaa nguo gani hizi tena? Unataka utoke wapi? Hebu tazama basi na wewe jifunze namna ya kumkubali mtu bana hasa mavazi yangu unatakiwa uheshimu. Alafu ukiyatazama tu hivi alivyo mazuri, nimenunua bei ndogo sana. Mchizi anaona tabu tupo aisee. Kwani hautazami ninavyoonekana vizuri? Mchizi akasema jaribu kuvaa nguo za kike bana kama gauni hivi. Wewe unalo hilo gauni? Mchizi akasema hapana, ni sahihi kabisa. Ndio maana mimi mwenyewe sitaki kuvaa vitu kama hivyo. Havinipi uhuru Hata hivyo nina matembezi ya kawaida tu, kwa hiyo isikupe shida yoyote. Binti anapenda kujiamulia mambo huyu. Afu huyo akaondoka zake. Hapo mbele tutaelewa tu kwa nini wanaishi pamoja. Alafu ni marafiki tu. Hakuna kweli kitu kingine ambacho kinaweza kikatokea. Mimi mwenyewe bado siamini hapa. Leo Aminati alikuja kununua baadhi ya nguo hapa dukani. Anachagua nguo za kiume tu, hana hata wazo na nguo za kike. Kuna jamaa kaingia hapa. Akasema, "Samani, unanunua kwa ajili ya boyfriend wako au kaka yako?" "Hapana, ni za kwangu tu." Mchizi akasema, "Kwani hujui kama hili ni duka la nguo za kiume tu?" "Naelewa na ninapenda sana nguo za kiume, kwa hiyo isikupe shida. Kwanza hata hivyo hazinibani, zinaniweka niwe free." Dogo anaongea kwa kujiamini kabisa na hao ni kitu cha ajabu. Mchizi akamuuliza, "Umewahi kusikia kuhusu Pretty Hearts?" Kwanza akacheka. "Kwa hiyo nataka nitoe laki moja yangu kwa gauni ambalo litanibana sana mpaka lishindwe kunipa pumzi?" Binti akasema hawezi kufanya kitu kama hicho. Mchizi alishangazwa sana na maneno ya binti, lakini anaonekana kama kufurahishwa, si ndio? Mchizi akajitambulisha kwamba anaitwa Kofi. Binti akasema yeye pia anaitwa Ami. Ami. "Je, hilo jina ni kwa ufupi?" Akasema basi Amina. Aminati. Amina. "Nadhani mimi nitakuita Aminati." Akasema ni sawa tu pia. Binti akamuuliza kuwa nao umekuja kununua au umekuja kufanya nini? "Hapana, mimi ndo mmiliki wa eneo hili lote hapa." Binti akashangaa. Wakafurahi sana pale na waliongea vitu vingi sana. Basi wakafahamiana kwa namna hiyo na ndio ikawa mwanzo wa kufahamiana kwao. Sasa huko ofisini, lakini unaweza kufanya hata kujali hata kwa udogo fulani hivi. Bayo akasema niko hapa kwa ajili ya mazungumzo tu. Huyu mchizi ni kakake na Bayo. Mchizi anaitwa Toby. Mchizi anaendelea kumiliki na kusimamia mali za wazazi wao. Na wote hawa wanazoshare kwenye makampuni ya wazazi wao. Ila huyu mchizi yeye hana normal dreams. Ameridhika tu na maisha yake ambao yanaendelea kila siku. Hataki kufanya kazi hata moja. Yeye pesa zinazoingia kwenye share yake zinamtosha kabisa. Hana mambo mengi. Brother yake akawa anamsisitiza kuwa uwepo wake katika makampuni ni wa muhimu sana, lakini mchizi hakuelewa hata kidogo. Pale pale kuna mshangazi akaingia hapa. Cheki mchizi alivyomtolea macho mzee. Yule mama akasema unakosea kuniita jina langu kila siku nikija hapa. Mimi naitwa Miss Angetora, sawa Kisha komba waendelee tu na kikao. Mama akaketi kisha akaanza kuzungumza. Mama akaendelea kutoa kilichomleta, lakini cheki mchizi anavyomtazama bi mkubwa. Hakutaka hata kusikiliza vitu ambavyo vinaongelewa. Licha kwamba vilikuwa ni vya muhimu, lakini mchizi anamtazama tu. Hii taarifa ikamfikia Aminati moja kwa moja. Yule mwanamke ana utulivu mno na pia ana mvuto. Sio kama hivi sana vidogo vidogo. Aminati uko busy tu na game lake. Nahisi nimempenda mno. Ulisema hivyo hivyo kwa wasena wako ambao umeshawaacha. Aminati huko anamcheka tu. Aminati akamwambia hata hivyo sina uhakika na hilo swala, kwa sababu hauwezi hata kuwa romantic hata kidogo wewe. Kwanza mchizi akanuna kabisa, akaona kama binti ameshaanza mambo yake ya kunizingua haya. Haya bana, haya ndio maisha ya Aminati pamoja na mchizi Adebayo. Hii movie utaipenda mwisho wake. Usipange kuskip hata kidogo. Yaani usipange kuondoka. Cha muhimu tu bonyeza hilo neno limeandikwa subscribe kama bado hujasubscribe hii channel, kisha twende moja kwa moja kwa pamoja. Naamini utafurahi sana hii movie. Baadaye mchizi akampigia simu yule mshangazi wake. "Habari Mr. Angetola, mimi naitwa Adebayo Roka. Tulikutana ofisini siku ile ya mwisho." Mama akamkumbuka na akamtambua. Mchizi akasema, "Nilifikiri kama ungependa kuja tukakutana chakula cha mchana tukala kwa pamoja hapo kesho. Uje tuzungumzie kuhusu wosia, tuzungumze pia kuhusu shangazi zangu na kuhusu ile jambo ambalo tulizungumza mara ya mwisho." Mama akasema sawa tu, haina shida. Lakini nitaongea na msaidizi wangu anipe ratiba ya kesho. Kisha nitakupa majibu moja kwa moja. Ila akamhakikishia tu kwamba watakutana. Mama akawa amekubali tu. Mchizi akafurahi mno, akaona kwamba hatua ya kwanza imeanza kufanikiwa. Sasa kweli bana walikutana mzee. "Vipi, nilisi kama kakako pia atakuwepo hapa au tunapaswa kumsubiri?" Mchizi akasema unajua ana kazi nyingi, mikataba, migogoro ya kusolve mambo ya ardhi. Ana mambo mengi sana ule mchizi. Achana naye tu, tuzungumze kuhusu sisi.
Mama akashangaa. Mchizi akaendelea, unajua wewe ni mwanamke mzuri ambaye sijai kumuona kabisa hapa duniani. Mr. Loka, umeniita hapa kwa kisingizio cha kuzungumza biashara, si ndio? Mchizi anamchukulia poa sana huyu mwanamke. Haya bana. Mama akasema hajapendezwa kabisa na hili swala. Mchizi akamuuliza shida nini sasa? Au tofauti ya kiumri ndio kwanza anazidi kumpandisha mahasila tu. Mama akasema ukiacha tofauti ya umri haimaanishi kitu chochote. Wapo wanaume wakubwa lakini hawana akili, na pia wapo wadogo lakini wana akili nyingi sana. Lakini siku zote huwa navutiwa sana na wanaume halisi, mtu mwenye kazi, mwajibikaji pia, na pia mwenye majukumu. Kisha akamwambia utakapopitia nakala nilizoleta kwenye kampuni la shangazi yako, basi utanirudia na kunipa majibu. Kisha mama akasepa. Kwanza amemdharau. Amesema sijui kampuni la shangazi yake. Tutajua tu hapo mbele, maana huyu mchizi hataki mambo mengi, sijui mambo ya kazi, yeye anazingatia tu pesa ambazo tayari zipo kwenye share yake, na ana pesa kibao tu, sio shida zake. Baadaye Adebayo alikuja kumpa taarifa Aminati, na akawa amepanga kwamba ajaribu kufanya vitu vikubwa, labda anaweza akamteka yule mwanamke, labda ampeleke kwenye mbuga za wanyama, amtembeze mahali pazuri mno. Aminati akamwambia, tulia kwanza bana, tulia kwanza. Siwezi kufuata ushauri wa mtu ambaye hayuko hata kwenye mahusiano. Lakini nimewahi kuwa kwenye mahusiano. Baada ya hapo ikatokea nini? Binti akakosa majibu, kwa maana ameshaachwa sana. Si mnaona alivyo mshikaji tu, nguo za kiume, anakula kodi za kiume nini. Kwa hiyo ameachwa sana. Afu ukae kimya, ngoja nimpigie ajenti wangu wa usafiri kwanza, nianze kuandaa mambo hapo. Binti akasema nisikilize kwanza bana. Mwamba akakata simu. Kuna nini sasa? Safi, nisikilize. Yeye ana zaidi ya miaka 50. Pesa hazitomshawishi kwa kiasi kikubwa sana. Kwa umri wake amefanya vitu vingi mno. Kwa hiyo unataka kupendekeza kitu gani? Sasa sikiliza, hapo fanya jambo moja. Fikiria kitu ambacho labda kinamkasirisha, au kitu ambacho kinamfurahisha sana, au vitu ambavyo hajawahi kufanywa na wanaume wengine. Mchizi akaona kama ni point hivi. Sasa unajiona pia ulivyo hivi sasa. Unapaswa kubadilika kabisa. Unapaswa ubadilishwe kila kitu. Hapo amemwambia kuhusu mavazi yake. Wewe unaongea nini bana? Kwani mavazi yangu yana shida gani hapa? Wanawake wanapenda sana hizo swaga zangu. Swaga gani sasa? Kwanza unaonekana kama mtu ambaye hauna pesa, yani mtu ambaye hauna budget kubwa. Aminati akamgombeza sana kwa muda mrefu mzee. Sasa huku upande wa pili kwa mchizi Kofi, leo akampigia Aminati kwa mara ya kwanza. Kwa kuwa namba ni ngeni, ikabidi ajitambulishe kwanza. Binti akasema, sikukumbuki hata hivyo, bado sikukumbuki. Jitambulishe vizuri labda nitakukumbuka. Mchizi akamkumbusha tu kwamba walikutana kwenye duka la nguo siku zilizopita hapo. Binti ndo akamkumbuka sasa. Kofi akasema, inachekesha sana lakini kiukweli ni kwamba tangu tuonane ile siku sijaweza kuacha kukufikiria kabisa. Ila najua kwako haikuwa namna hiyo kama nilivyofikiria mimi. Binti akasema ndio, ni kweli, bila shaka uko sahihi. Aminati akauliza namba yake ameitoa wapi? Kama nitakueleza niahidi kwamba hautoni block kabisa, sawa? Binti akaahidi pia. Akasema ukinieleza sitokublock kabisa. Mchizi akaanza kusema sasa. Mchizi akasema nilienda kusearch Instagram jina Amina, lakini nikafanikiwa kupata jina lako full na nikaona kabisa hii ni akaunti yako. Kwa hiyo nilianza kukupatia hapo. Nashukuru nilipata akaunti yako pia. Hii inavutia sana, japo si kawaida Inaonekana kama ni mtu ambaye unaniwinda kwa muda mrefu. Mchizi akasema hapana bana ni kwa sababu nahitaji mawasiliano yako tu. Basi bana, stories zikazidi kupamba moto. Wakaanza kuulizana sijui unapenda nini, mara chakula gani, mara unapenda vitu gani. So mnajua hizi stories zinavyowapeleka watu Haya bana, ngoja tuone watafikia wapi. Basi waliongea mno na iliwachukua muda mwingi sana. Na ni siku ya kwanza tu. Angalia mapenzi ambavyo yamewapeleka watu kasi. Mpaka wakaanza kupitiwa mausingizi, lakini wanajaribu kumshinda shetani kwenye usingizi, wanaongea tu. Lakini wamo tu. Aminati anachekelea tu huku, yani anaona furaha. Haya bana, ngoja tuone mwisho wao. Na hili swala lilibadilisha kabisa maisha ya Aminati, mpaka mchizi akaanza kushtuka. Akamuuliza, ngoja kwanza, ni nani huyo anakupelekesha namna hiyo? Ni kama umebadilika kabisa. Akasema, sio kama hivyo unavyofikiria bana, acha mambo yako. Mchizi akamlazimisha tu, akamwambia, hapa kuna kitu, wewe niambie tu huyo ni nani? Jina lake nani na anatokea wapi? Binti akamwambia, tulia basi, mambo yanaenda taratibu. Binti akaamua afunguke. Jina lake anaitwa Kofi na ana uraia wa sehemu mbili. Ni nusu Nigeria, ni nusu Ghana. Mchizi akadakia kwamba unajua napenda sana Ghana hata nikiendaga kule sitamanigi kuondoka kabisa. Binti akaendelea akasema huyu mchizi ni mtu wa fashion sana. Mchizi akamcheka kwanza sasa unacheka nini? Si unapaswa ufurahi kwamba nimepata mtu mwingine Mchizi anaelewa basi. Akamwambia wewe tulia na uone, nakupa miezi 2 tu. Yaani hapo lazima uachike. Kwa sababu amejaribu kuvuta background yake. Huu binti anaachika sana kwa sababu ya maisha yake. Manguo yake na nini, ni mbabe sana kwenye mahusiano. Haya bana. Sasa upande wa pili, mama akiwa nyumbani kwake anasoma kitabu chake na nini, kichai fulani hivi cha jioni, anapigwa na kiyoyozi pale. Mfanyakazi wake akaingia.
Akasema msaidizi wako ameleta hii na amesema kwamba kuna mtu alipita pale ofisini jioni hii na akaiacha hii. Mama ikabidi aipokee tu kwa kicheka, lakini haelewi ni nani ameiagiza hii. Akafungua ile bahasha na nini. Kisha tunaona mchizi wa Adebayo amepokea ujumbe wa message. Yule mshangazi amesema kwamba asante, nimeipenda hii. Mchizi alifurahi kinoma. Chapo akaja akampa taarifa Aminati. Basi naye akashangaa yule mwanamke. Mchizi akasema niligundua kwamba anapenda sana mabangili. Na kuna bangili amepoteza na alikuwa analipenda mno. Nikampigia rafiki wa mamangu na nikamuuliza kuwa mabangili mazuri yanapatikana wapi. Nimemtumia na amesema ameipenda sana. Ameniambia kwamba anashukuru, amenishukuru eti. Mchizi anaona kwamba hii ni hatua kubwa sana kwake. Kisha baadaye mchizi akasepa. Hakuwa na mengi, ni hilo tu lilikuwa limemleta. Leo sasa Aminati akasema kwamba inabidi uanze kubadilika kuanzia mavazi, kila kitu. Mchizi akawa tayari kabisa kwenye hilo swala. Hata wewe unapaswa kubadilisha sasa kwa sababu sasa hivi unaonekana kama kijana ambaye akadakia pale pale, kama kijana nisiyejitambua, si ndio? Akasema kumbe sasa hapo tumeanza kuelewana, si ndio? Ikabidi waanze na jambo la mavazi kwanza. Sasa Chiki Adebayo mavazi yake ambayo anayachagua, mara nguo za ajabu ajabu tu. Mchizi anaamini kuwa hayo ni mavazi yenye swaga na nini, wanawake eti wanampendea hicho. Binti akawa anamshangaa tu, lakini jambo la nguo likafanikiwa kuisha. Haya, jambo la pili ni nini? Unapaswa upate kazi. Hiyo ni kitu muhimu sana, sawa Kwa nini nianze kutafuta kazi sasa? Kazi ya nini? Akasema mimi ninazo pesa nina amana, nina posho za kutosha, pia nina pesa za marehemu babu yangu ambazo sio hata kuzigusa, zipo tu. Yaani mchizi urithi wake unamzuzua vibaya mno. Aminati akamwambia kwani wewe huoni aibu? Huna majukumu, huna future, yani hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea katika maisha yako. Hujai kufanya kazi katika maisha yako hata siku moja. Akamwambia kila kitu ulichonacho ulipewa na familia yako tu Wewe huoni aibu? Mchizi ikabidi akubali tu, akuwa na namna. Moja kwa moja akamfuata paka brother yake kule ofisini na akamwomba ampatie kazi. Lakini nahitaji nafasi ya juu kabisa kama makamu mkuu wa masoko hivi. Bloka kataa kabisa, akasema siko tayari kufanya kitu kama hicho. Lakini nina shahada ya masomo mzee Bloka kaza tu, akasema hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho. Mchizi akasema sawa, labda sio marketing. Vipi kuhusu makamu wa mawasiliano na makampuni mbalimbali? Akamwambia bado siwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa nini mzee? Mimi siwezi kufukuza watu waliobora ambao nimewaajiri kwa muda mrefu. Mchizi hakuweza kupindisha akamwashia moto blaza wake mzee mpondea sana. Lakini Blo akataka ampe nafasi ya chini kabisa, yani ile ya chini kabisa. Labda na mbeleni huko atampandisha ngazi. Kumbuka tu mchizi anataka hii kazi kwa ajili ya kumpata yule mshangazi. Hakuna jambo lingine. Yani anataka aweke tu ule usmart fulani hivyo. Adebayo akaona hizi ni dharau sasa, akampigia mama yake. Mpaka brother yake akashangaa. Lakini kwa hilo jambo ikabidi tu apatiwe kazi. Tena amepata kazi kubwa mno. Makamu mkuu wa mahusiano ya wateja. Yani yeye na kaka yake wanafanya kazi katika ofisi moja. Yani kama kaka yake asipokuwepo yeye yupo. Kwa hiyo ni nafasi kubwa tu. Mchizi akauliza, kimebakia kitu gani sasa? Akasema kitu kilichobakia kitakuwa kigumu sana kwako. Hii hapa. Mchizi kubadilika kabisa. Mistunuke yule mwanamke sasa, yule mshangazi alikuja mpaka ofisini na walikuwa wanapaswa kuongea naye. Subiri, tukaangalia mpango ulikuwa ni nini kama mchizi atapata hiyo kazi. Aminati akasema itakuwa ni ngumu sana kwako, lakini ni lazima ufanye hivyo. Lazima umpuuze. Lazima ufanye hivyo mzee, lazima ufanye hivyo. Kama yeye anakupenda, lazima atakutafuta na kila kitu kitakaa sawa. Haya, turudi ofisini sasa. Mpango ndio ulikuwa vile. Kweli bana, mchizi akaanza vile vile kama alivyoagizwa. Nimepitia hizo document zote. Mama akashangaa kwanza. Wewe ndio umezisoma? Ndio akasema anza kuzisoma moja kwa moja. Kwa mikola mingi sana mjumba akaanza kutiririka pale. Jibu letu ni hapana. Yaani wamekataa pendekezo lake. Kwa hiyo mchizi kabidi atoe fakti nyingi, alimiminika pale, alimwagika kinyama Japokuwa mchizi uko sahihi kwamba wamekataa hilo ombi lake kwa sababu ambazo ziko sahihi kabisa. Lakini lengo lake sio hilo. Lengo lake kubwa ni kwamba anataka kumuonyesha yule mshangazi kwamba yeye pia yuko makini na ana misimamo yake pia. Haya bana. Na hii inatupa funzo kwamba kila mwanamke anapenda mwanaume ambaye ni gentleman, ana misimamo ya kutosha. Kwa hiyo mchizi alifanikiwa katika swala kama hilo. Na kweli bana, alimfanya mshangazi apitie wakati mgumu sana kwa sababu ile ni kazi na mshangazi alikuwa anaamini kwamba ataenda kunufaika sana katika ile kazi. Kwa hiyo ombi lake limekataliwa. Sijui kama unajifunza kitu hapa ndugu mtazamaji. Haya bana. Haikuchukua hata siku nyingi mzee. Leo mchizi anatoka juu chumbani kwake anachekelea kinyama. Mshakazi umemtafuta bana. Sasa anateremka na mavaibu akamziba mpaka mwenzake. Msahau kuhusu hili, sikia kwanza nataka nikusomee hapa Acha nikusomee kabisa. Amesema hivi, Mr. Roka. Hey Bayo Roka. Nilikuwa najiuliza kama utakuwa free weekend hii ili tuweze kumaliza ile kazi ambayo tulikuwa tunazungumza awali. Kwani hicho ndo kinakupa furaha? Akamwambia hiyo ni kazi tu.
Mchizi akasema, tulia wewe, uelewi kitu chochote. Hizi ndo lugha zetu ambazo tunapaswa kuzungumza mimi na yeye. Wewe uweze elewa, wewe kausha tu. Kwa kawaida weekend huwa hafanyi kazi kabisa yule mwanamke. Huaga anamtuma msaidizi wake. Kwa hiyo hii ni babu kubwa kwangu kwa sababu si unaona vile ambavyo anaonekana anataka kufanya kazi na mimi Basi nakwambia hii ni njia nzuri. Alipotaka kujibu binti akamzuia, akasema tulia bana kwani uweze kujiongeza, uweze ukajibu message hapa na hapa. Tulia kwanza kwa muda fulani. Anapaswa kutambua kwamba wewe ni mtu wa bize. Kwa hiyo tulia kwanza mchizi wangu. Mchizi amevurugwa sana na uji mama, hataki kuelewa. Na Aminati akajaribu kumsaidia hatua kwa hatua mpaka ampate uji mama. Akasema, lakini inaonekana kama umejisahau kabisa. Kuhusu nini wewe? Tuliambiana kuwa tutasaidiana lakini angalia unajitazama sana wewe, lakini mimi umenisahau kabisa. Lakini kama kweli hivi mchizi leo ikamsuta. Kwa hiyo akamwambia kwamba Kofia anakuja weekend hii. Kwa hiyo binti anahitaji kuonekana vizuri pia. Kwa hiyo naye anabidi abadilishe kila kitu katika maisha yake. Ili penzi lao nalo limeenda kwa kasi afu limeenda ghafla hata tuelewe limepita pitaje. Lakini huko mbele tutaelewa tu. Basi ikabidi waingie mzigoni kwa ajili ya binti Aminati. Kweli bana, Aminati akapata kinguo fulani hivi yani kimempendeza kichizi, lakini yeye akaona unajao. Mchizi akampa ongela zake na nini. Kuna kitu nimegundua. Tangu tuwe marafiki sijawahi kukuona ukiwa umependeza hivyo. Yaani ukiwa na hizo nywele unaonekana vizuri zaidi. Lakini alimpongeza pia kwamba akamwambia unaonekana vizuri mno, yani unaonekana kama mwanamke sasa. Baada hapo binti akamuuliza, unafanya nini hapo? Mbona unaonekana uko busy? Mchizi akasema nafanya kazi. Unafanya kazi mpaka nyumbani? Tangu lini? Lakini hii ilikuwa ni njia tu ya kumpata yule mama. Lakini mchizi yeye amejikuta anaipenda kazi moja kwa moja. Anafanya mpaka kazi na wateja wengine kabisa. Maisha yanatufundisha vitu vingi. Unaweza ukabadilika kwa sababu ya kitu kidogo tu. Haya bwana. Baada ya muda hawa jamaa wakafanikiwa kukutana tena. Mchizi akamwambia kuwa nafikiri hatutaongelea kuhusu kazi, si ndio? Mshangazi naye akasema kwamba samani nitafuta kisingizio cha kazi tu, lakini kiukweli mimi mwenyewe sikutaka tuongelee kazi. Nitaka niongee mimi na wewe tu. Mshangazi umejaa vizuri kwa mchizi. Oya, walikula wakanywa, stori zikawa nyingi pale. Bi mkubwa akaanza kumpa stori yake sasa. Mimi baada ya kuachana na mume wangu niliamua kujishughulisha mimi mwenyewe, hasa kazi zangu. Mchizi akauliza, vipi kuhusu kijana wako wa kiume? Mama kashtuka. Akamuuliza, kumbe unafahamu kuhusu hili? Akamwambia, uko makini sana wewe kijana Sasa ngoja, hivi unaona hii kazi inakuelekea Unaona hii movie inapoenda? Usiseme sikukwambia. Huyo mtoto wa mama ni yupi sasa? Na ni wa kiume tumeambiwa. Haya bwana, mimi niko hapa. Mchizi akarudi mpaka nyumbani na akampatia Aminati story nzima. Akamwambia kazi imekamilika kila kitu na kila kitu kiko sawa sasa hivi. Sasa mchizi yuko kwenye mahusiano moja kwa moja. Aminati alifly pia. Mchizi akasema, naenda kuoga. Kisha nimpigie bebi wangu. Nimbembeleze fulani hivi. Hivi unaelewa ninachozungumza wewe? Aminati anafly sana, anamchekea tu mchizi wake. Mchizi amemshika mshangazi vizuri sana na pezi ndo kwanza limeanza hivi. Kwanza nakwambia simu usiku hazikukatika mzee. Mumama wa watu anatekwa vibaya na huyu kijana. Deti za kutosha, maua, mazawadi na nini. Kwa hiyo kukutana kwao likawa ni jambo la kawaida. Walifanikiwa kukutana tena. Damu ikawa nzito kuliko hisia mzee. Basi bana ikabidi wafanye jambo kuu kwenye mahusiano. Ni humu tu. Inajulikana hiyo. Leo tena Aminati naye amepata nguo nzuri tu. Chikilo figa babrai. Kumbe alikuwa anatuona kama mtamalizia hapo. Sasa kwa nini alikuwa anavaa zile nguo za kiume jamani? Mbona ana umbo tu zuri, mashallah, minyama ya kutosha. Lakini huyu binti akawa analalamika sana kwamba kila kitu kinambana Yaani sio nywele, sio viatu, sio nguo. Hayuko comfortable kabisa, anahisi kwamba hapumui hata kidogo. Mchizi akamwambia tulia bana kwanza umependeza, yule mchizi atapagawa kukuona. Ikabidi amtafutie usafiri kwamba anaenda kukutana na boyfriend wake. Kweli bana, Aminati akaenda kuonana na Kofia. Mchizi alipomcheki tu mwenyewe kuamini mzee. Binti ni mrembo kishenzi alafu anafiga 8 sijui 9 huko imeenda kufia huko. Sasa alipokuwa anakuja viatu vikashindwa kubeba ule mzigo, mwendo nao ukaribu kila kitu katika miguu yake. Binti akaenda mpaka chini akaanguka. Embu hapo kwanza wote tucheke. Embu weka na emoji ya kucheka hapo. Ila mahusiano bana. Haya bana. Siku nyingine Aminati akamleta mchizi mpaka pale nyumbani kwake. Akamweleza kuwa hapa ndio ninapoishi. Mchizi akiwa anashangaa, Adebayo akashuka kule haraka kama kaida yake. Alivyomuona haraka akarudi chapu. Aminati akasema, "Njoo bana, usijari. Anafahamu kwamba tunaishi pamoja." Sasa mchizi ndio ikabidi ashuke. Wakasalimiana pale na nini. Ila mchizi akauliza kwamba wewe jamaa hauna shida kwamba tunaishi pamoja mimi na yeye? Likofi linacheka cheka tu, ila alikuwa na noma hata kidogo. Akasema haina shida. Kwa hiyo jamaa ikabidi aache pale na biashara zake. Ikabidi aondoke zake. Nao akapanda chumbani kwao waende wakaongee mengi zaidi huko. Siku zinavyozidi kwenda ndio mapenzi yanazidi kunoga mzee. Huyu bi mkubwa hata ule ubize anakuambia sijui uko bize na kazi, ikabidi auache kabisa. Cheza na kijana wewe.
Mchizi naye mahaba ni mengi, mchizi mpaka anaingia jikoni anampikia vyakula, mama anapagawa tu, ni mabusu tu, ni makumbato tu. Aisee, ilikuwa ni burudani. Natamani hata niwe kama huyu kijana. Hapana bana, msiseme JPM ni mtu wa ovyo. Sasa muda si punde Aminati akawa anaingia ndani na mchizi. Mshangazi naye akawa anatoka kule jikoni, kisha Aminati akamsalimia jimama la rafiki yake. Lakini Kofia alivyogeuka katazamana na huyu mama, akaita mama. Mama naye akasema, Kofi, nye msubirini kwanza. Kwani nyie mnafahamiana hapo kabla? Mchizi akasema, ni mama yangu huyu bwana Wakiwa na shangaa hapa hadi bwana akashuka kwa mavibe na kujiamini sana. Akamwambia Kofia, unajua huyu kabla hajamaliza Aminati akamvuta pembeni kwanza. Akamwambia, wewe mzee, unaona huyo mpenzi wako? Ni mama wa mpenzi wangu. Sasa itakuwaje? Umeionaje hii kazi? Acha maoni yako hapo kwenye comment section, tuambie ungekuwa ni wewe ungefanya nini? Ulikuwa na storyteller wako naitwa Dolphin na hii ni JP Movie. Kama watafanikiwa kutoa episode ya pili, basi mimi nitawatupia hapa, lakini movie yetu imeishia hapo. Bye, tukutane wakati mwingine.